Hey guys, welcome to my YouTube channel. That's good. Subscribe, like and share. Na leo tuko na jamaa hapa rafiki yangu. Kadere mwenzangu. Sasa Modo. Ushaipitia shida gani hapo ukiwa kwa hii kazi? Shida yenye ushaipitia ile kubwa sana. Nataka tuongelee hizo shida. Sikiriambia kitambo ni kuja na mwa Kenya. Si ni shida yenye mshaibeba client. Akakuletea shida, yani kashido ni client gani huyu? Mimi ni shida nishakutia ambayo ilinitia tubo joto, ikanitisha kabisa. Kabisa. Maanze nibeba mde mmoja. Nikampeleka milimani karibu na Grace. Grace apartment. Bahati mbaya mimi ni mtu wa church. Maanze nikaambia huyo madam. Alikuwa ametoka kilabu, alikuwa amekunywa zake, amekuwa na jamaa yake. Nikamwambia mtu wangu, na hii pombe huwa ni Yesu anaokoa. Hiyo manzi alinipigia duru kwa gari. Yaani unataka aokoke? Just imagine. Yesu wangu. Hakianani. Yaani ametsangapi za hizo? Ilikuwa masaa 6 usiku. Na unamhubiria? Ndio nawaza nimchapie gospel nimchapie injili kiasi. Kwa sababu hii life ni full, ni short. Na inafaa kila mtu akitoka hapa chini ya jua at least akiwa amemjua Yesu. Sasa huyo bwana dada akaokoka? Hapana, alinipigia duru. Sasa duru alimaanisha nini? Aliniambia hiyo mambo ni mambo ya kisetani, na hataki hiyo maneno. Yeye na Yesu ni kama maji na mafuta. Maji na mafuta. Iko manzi mwingine nilibeba. Manzi alibadilishia nguo hapa mbele yangu. Hapa amekalia kiti ya driver. Amekuja ananiambia anaenda kwa demu yake. Kwa jamaa wake. Alitoa nguo zote na amekalia kiti ya mbele. Nguo? Haki ya nani? Akabaki uchi. akatoa zingine kwa kabaka, akavaa zingine zile fupi ya jabu. Na yani, kapedo bendera ikufuata upepo. Unajua sasa ikiwa kazi ni lazima ucheze kama wewe. Ndio kama mwingine nilibeba pale Naivas. Alikuwa amebeba box. Kumbe ameweka mawe. Haki ya nani? Sasa akadai ati nimpe 500. Akitoka hivi, anipe akichukua mizigo. Akahepa nayo. Yaani hepa na sotano bwana. Wewe kasiwa mawe. Kuangalia box mimi nafikiria ni shopping. Kumbe ni mawe zimejaa huko bwana. Haki ya nani? Sasa hii kaa umechoma. Hiyo nimechoma bwana. Aya, na sasa hiyo ndo the worst. Yes, nimeona kubwa sana. All the same, tukaba kutafuta pesa. Nichaikibia, nikafika mahali. Nimeenda bali sana kuchukua mtu. Saa ile nimefika hapo, yeye amecancel request kama ninamwangalia. Alafu nampigia simu, namwambia Molly, wewe ndio umerequest gari. Ananiassume. Na saa hii nimeshoma kilomita mingi sana. Sana sidwa, nani za kututetea? Ukifika pale ana cancel. Na ana cancel kama anakuangalia. Labda aliona gari ni ndogo. Ama aliona gari ni chafu. Na wewe uoshaki kwanza gari. Gari na ngara, gari yako unaona. Wewe unaosha gari. Sasa huwezi jua kile kilifanya afanye nini? Akata hiyo, akata hivi kweli. Sasa unaona ya kwamba hiyo umeshoma mtu wangu. Na tukapa kutengeneza kazi. Kutafuta pesa. Tukapa kutafuta pesa. Lakini saa ingine tunakubali. Otherwise. Sasa hizo ndo ma challenge. Na kitu gani mzuri yenye wewe ushaibeba client ukasikia? Huyo client huyo. Huyo na save number. Yaani kitu ushaibeba tu client ukajua huyo client amenijenga huyo. Manze nishaibeba client mmoja alikuwa amerequest gari online. Na alikuwa corporate ama card payments. Nikamfikisha mahali alikuwa naenda. Akaniambia hiyo kitu uzizime. Uzuguche nayo mpaka utocheke na pesa. Hiyo ni corporate. Lakini sikuambia ilikuwa kampuni gani. Aliniambia cheza na hiyo hapo. Wewe piga mara hodi. So mimi nilikuwa nakuja na beba tu kasoma mwingine na mpeleka ile bado ina hesabu. Nani? Nikaona huyo jamaa amenijenga. Kuna watu wenye huruma. So ikakuja kama ilikuja basi ndio poa. Sasa ile nilienda ku road trip. Maana nilikuwa nataka kwenda nyumbani, nikaona labda huyu mzee, request nilikuwa nimempeleka mahali ya kachapa yake 2-3 chupa.
Sasa nikaona, nikapiga hesabu nikaona huyu mzee lazima aitiche kabla aende nyumba. Na tena alikuwa ameniambia atanipigia simu. Akwamba amemaliza nikat ni edit trip. Sasa mimi nikafikia huyu jamaa labda yeye akakata maji, akalewa. Sasa akasahau kunipigia simu ni edit trip. Sasa mimi zaidi naenda kwa rani nikasema acha ilikuwa nimechukua masaa saa 4 usiku. Na nilikuwa niende nyumbani the next like 2 hours saa 6 hizi nikuta kwa barabara. Sasa kufika huko nikwenda kwa rani nikasema simia edit trip. Kila itanipea dia yangu. Wedi ya trip ikantoa, ikanipea su 1,300. Hey, unalala na 1,300 bana na hii. Sasa piga hesabu, nimembeba saa 3, saa 4. Alafu hiyo saa 3 nimezuguka nao, nimefika kwa nyumba saa 6 nimelala. Imenichapa su 1,300. Na pia nimekuwa 1,300 moto. Sasa nikaona hiyo mzee amenijenga. Unajua, swali yako ilikuwa imeniuliza, nani ya saa, ni nini kichai nifurahisha? Kabisa. Sasa hiyo mzee alinifurahisha. Kabisa. So advice gani ni za advice madere hapa nje? Patience and courtesy. Patience and courtesy. This job is built on a foundation of patience and courtesy. Hawa watu na beba wako na pesa si ati maskini. So ni vyema kupea heshima yao. At the end of the day wanaweza kuita siku nyingine. Unakuta customer wengi wakati apps hazifanyi, msee anakupigana kwa sababu Jose ulichai ni beba na nifurahia na wewe. So unakuta kwamba hatuwezi dirai na hizi za online peke yake. Kwa sababu hizi za online zinanyonga sana, alafu wale wanakula commission kubwa. Sasa ukipata customer wawili watatu ambao utawabeba offline, unaona utatengeneza kitu yako. Kabisa. Eh. Hey. Hi, leo tumepiga story na Gadhe. Subscribe, like and share. Sawa sawa.